Mats, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Madu. Sabalheni mabingwa ndrasa danane, na leo ni leo. Msema kesho mwajua jibu lake. Kwa hiyo leo tuangalia nini na muandalia nini kwenye chungu hiki cha Kiswahili? Leo na muandalia matumizi ya kiambishi. Matumizi ya kiambishi ki. Matumizi ya kiambishi ki. Kiambishi ni silabi ambayo inasimamia na kuleta maana tofauti katika sentensi. Tuliangalia matumizi ya kicha undogo kabile kitoto kile kinacheza. Tuliangalia matumizi ya kicha undogo, nikasema kijikoba kile ndio kicha undogo. Kicha undogo ama kicha udunishaji, kicha kudunisha. Kicha kudunisha unahitaji nomino iliyodunishwa. Kwa mfano, kisichana hiki kinacheza. Unahisiaje mwanamsichana ukiitwa kisichana? Na unahisi ukiwa umedunishwa, umeshushwa hadhi. Unahitaji nomino hali ya undogo kama vile kikoba, kisichana. Kijoka, kijoka kile kilikiuma kisichana. Hii ni kicha undogo. Kisichana kile kilikichukua kijitabu. Hiyo ni kicha undogo, inahitaji nomino ya hali ya undogo. Kitu kingine cha kurejelea siku ya leo ni ki cha wakati. Ki cha wakati. Ki cha wakati ama ki ya wakati. Ki cha wakati huashiria wakati mara mbili. Lakini yote tadhana ya kicha wakati. Moja ya wakati ni ambapo kitendo chaendelea kutendeka, yani kicha kuonyesha kuendelea kwa kitendo. Inamaanisha nini? Kitendo akijakamilika kutendeka. Mwalimu alikuwa akifunza. Mfano sentensi: mwalimu alikuwa akifunza. Ina maana gani? Mwalimu alikuwa amemaliza kufunza la wanafunzi. Ya maana gani? Alikuwa akiendelea na kitendo cha kufunza. Mama aliibiwa alipokuwa akitoka sokoni. Sentensi nyingine: mkulima alikuwa akilima alipovamiwa, alipovamiwa na ndovu. Wanaishi karibu na pori, hao wachukue tahadhari. Mkulima alikuwa akilima. Ina maana gani? Kitenzi kisaidizi alikuwa, kesha hali ya kuendelea kwa kitenzi kikuu lima. Alikuwa akilima. Wanafunzi walikuwa kisoma mwalimu alipoingia. Ina maana gani? Walikuwa wameanza kusoma la wangali wakisoma. Kwa matumizi ya kicha wakati ya kwanza ni kuendelea kwa kitendo. Kicha wakati bado ni ambapo vitendo viwili. Makinika kwa wanafunzi, vitendo viwili vyatendeka kwa wakati mmoja. Vitendo viwili vyatendeka kwa wakati mmoja. Vitendo viwili vyatendeka kwa wakati mmoja. Ya maanisha nini? Wanafunzi, kitendo cha kwanza, andika. Kitendo cha pili, imba. Vitendo natao vitendo viwili vitendeke kwa wakati mmoja. Waliandika wakiimba.
waliandika wakiimba. Ina maana gani? Walipokuwa kiimba bado walikuwa kiandika. Utasema mashabiki walishangilia wakipiga shangwe na vigelegele. Ina maana wakati walipokuwa kishangilia nipo bado wakati walipokuwa kipiga vifijo na deremo. Kicha vitendo viwili vyatendeka wakati mmoja. Ni kitendo kimoja chatendeka huku kingine chatendeka wakati mmoja. Waliimba, waliimba wakiandika. Ina maana gani? Walipokuwa kiimba bado walikuwa wakiandika. Walichora wakicheza. Walipokuwa kichora bado walikuwa wakicheza. Ini ki cha wakati. Tafika kikomo leo na matumizi ya ki changeli ama kiangeli. Kichangeli au kiangeli, huenda ni kitu wa kilishingeli na huenda ni ki kiamshingeli. Huwa kinasimamia nomino inayochukua kiamshingeli ki. Nomino inayochukua kiamshingeli ki. Ya nomina yenyewe tengelea kivi katika hali ya umoja, au nomina ngelea kivi katika hali ya umoja. Kwa mfano, chandarua. Chandarua cha mama kilipotea jana. Natazama tumia mahali kimetumika. Kimetumika hapa wapi? Mwanzoni mwa fungu tenzi kuwakilisha nomino chandarua ipo katika ngeli gani? Kwani ki changeli. Na huenda sinisitaje nomino ngeli ya kivi, tumia ki kama kuwakilisha ngeli. Kwa mfano, Hamadi alikibeba mgongoni. Hamadi alikibeba mgongoni. Kimetumika wapi? Hapa. Kumaanisha nini? Kusimamia nini? Nomino ya ngeli ya kivi ambayo ilibebwa na Hamadi mgongoni. Kwa hivyo, Hamadi amchukuzi alikibeba mgongoni. Alikibeba nini wanafunzi? Na kitita, na kikoba, na kiatu, na chandarua, na cherehani wapo na uwezo. Kwa hiyo nomino yote ya ngeli ya kivi ambayo ina uwezo wa kubeba mgongoni ndio inasimamiwa na kiambishi ki. Ndio ki cha ngeli. Unahitaji nomino ya ngeli ya kivi au ki yenyewe isimamie nomino ya ngeli ya kivi hali ya umoja. Tutafikia kikomo hapo na matumizi ya ki. Tutaendelea nyingine katika kipindi kijacho. Asanteni.